Bwana asifiwe sana, mtumishi wa Mungu ambao unanisikiliza katika siku ya leo. Ni siku njema na ya pekee kabisa ambayo Mungu ameitengeneza, Mungu ameifanya katika siku hii ya leo, katika usiku huu wa leo. Nataka nikupe neno la kujenga katika jioni ya leo, kwa sababu tunahitaji Mungu aweze kutuhudumia kwa namna ya pekee kabisa. Sasa nataka niseme kwamba kwa neema ya Mungu nimeandika vitabu viwili, kitabu cha ujuzi katika maombi na kitabu cha unapoteza kila kitu ndipo unaanza kupata kila kitu. Unapoteza kila kitu ndipo unaanza kupata kila kitu. Hivi ni vitabu ambavyo vinapatikana kwa hard copy, vinapatikana pia kwa soft copy. Kwa hiyo ukihitaji vitabu kama hivi unavipata bila tatizo kabisa. Na niseme kwamba moja kati ya mada ambazo ziko ndani ya kitabu kile cha unapoteza kila kitu ndipo unapata kila kitu, kuna hoja inasema kwamba mafanikio ya mtu hayatengenezwi mbele ya watu. Mafanikio ya mtu yanapikwa gizani. Mafanikio ya mtu hayatengenezwi mbele ya watu, yanatengenezwa gizani, yani yanapikwa gizani. Iko na maana ya kwamba watu wengi ambao walifanya mambo makubwa duniani ni wale ambao walipitia changamoto kubwa. Tafiti zinaonyesha hivyo kwamba wengi walipitia kwenye kukataliwa, kwenye kuachwa, kwenye kutengwa, kwenye kudhalauliwa, walipita kwenye mavumbi, lakini hawakukata tamaa, waliendelea kusimama na wakatoboa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nataka kuyajua kabisa na kuzingatia. Sasa mtumishi ambaye unanisikiliza katika wakati huu, nimeshazungumza kwamba tumeanza channel ambayo inaitwa Reverend Professor Mnenwa TV. Reverend Professor Mnenwa TV. Hii itakuwa inafanya kazi mbalimbali za kutoa mafunzo na maelekezo mbalimbali. Sasa utaona kabisa kwamba katika maisha haya ya duniani hapa kuna mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyajua, unapaswa kuyafahamu. Sasa kuna mambo ya kiroho, yani mambo ya imani ambayo kimsingi yamekuwa na changamoto kubwa sana, yani watu wanapata shida. Sasa katika mfululizo wa masomo ambayo tutakuwa tunaenda nayo katika channel yetu, tutakwenda kuchambua mambo mbalimbali. Tutachambua mambo ya saikolojia, tutachambua mambo ya matatizo ya kiroho, tutachambua mambo ya kanuni za kutafsiri maandiko ambalo ni tatizo kubwa sana, lakini pia tutaongelea juu ya mambo yanayohusiana na ulimwengu wa roho na vita vya kiroho, kwa sababu watu wengi sana, hasa watu waliamini, yani wanafikiri kwamba vita vya kiroho wanapigana ili washinde kwa wakati huo. Hii ni tatizo kubwa sana, ni mtazamo ambao si sahihi, kwa sababu vita ya kiroho kwa maana ya mtu aliye ndani ya Kristo ilikwisha siku ile pale msalabani. Yani Yesu Kristo alimaliza shughuli yote ya kumshughulikia shetani na nyaraka zikasainiwa, na ndio maana unaona kwamba akaichukua ile hati mashtaka akaigongomea pale msalabani na alisema imekwisha. Kwa hiyo mtu anapompokea Kristo anapewa ile document ya kesi, anapewa ile document ya ushindi wa kesi ambayo imeainisha
haki zake zote za msingi za kama muamini ambazo zimeainishwa ndani ya ile hati ya ushindi. Ndio maana unaona anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hiyo ni ukweli, sio tutapona, tumepona. Na ukisoma kwenye Efeso 1:3 anasema atukuzwe Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote ndani ya Kristo katika ulimwengu wa roho. Sio atakaye, aliye. Maana yake ni jambo la wakati uliopita. Sasa muamini leo anapoingia kwenye maombi, hasa akisikia neno vita vya kiroho, na kwa hiyo yeye anafikiri kwamba ndio anaingia kwenye vita ili amshinde shetani siku hiyo, amshinde shetani kwa wakati ule, kwa ana struggle kweli mpaka unawahurumia. Sasa siwezi kuwalaumu kwa sababu ni mapokeo na ndivyo ambavyo watu wamepokea, lakini kweli ni kwamba tunapigana vita si kushinda, ila tunapigana vita ili kulinda ushindi uliokwisha kupatikana. Kwa hiyo wewe si kutafuta ushindi, isipokuwa wewe umeshashinda, ni kutangaza ushindi kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Yaani Ibilisi hana kitu kwako, yaani hana anachokudai. Kila kitu kimeshalipiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa leo utaambiwa lete sadaka ya ukombozi wa kizazi, ukombozi wa uzao, ukombozi wa hivi. Unatapeliwa tu, unaibiwa tu, kwa sababu sadaka na damu iliyolipwa kwa ajili ya gharama ya uponyaji na ukombozi ni ile ya damu ya Yesu Kristo aliyetoa pale msalabani. Na ndiyo maana utaona nasema katika Wakolosai 1:13, Wakolosai 1:13 anasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Naona alituokoa katika nguvu za giza, halafu akatuhamisha na kutuingiza ndani ya ufalme wa Mungu ambao katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Ameeleza vizuri kabisa hapa. Kwa hiyo alituokoa kwanza, yaani akatusalimisha kwanza. Baada ya kutusalimisha tuwa kwenye ulimwengu wa giza, si tu alituacha stendi, akatuingiza, yaani kama alituchomeka mle ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, na anasema ambao katika yeye tuna ukombozi. Naona ambao ukombozi ule jina lake ni msamaha wa dhambi. Naona jina la ule ukombozi ambao ulifanyika pale Calvary ni msamaha wa dhambi. Sasa tukiwa ndani ya